Jeri nilishaguliwa na wamama hapa kama siarede wa wodi hii. Hapa kuna shida sana. Ningeomba wakuu wa serikali kama Moses Kuria na Gachagua wakuje. Kwa sababu watoto wetu wananyanyaswa kabisa kabisa. Kunaonekana hapa kuna masonko wale wenye manyumba hii. Ni kama walijengewa ni serikali, sijui walijengewa na jia gani, ikaitwa tena jua kali. Na kwa sababu hatujui hasa maneno hizi manyumba, ningeomba serikali kuu ikuje iamue hii kesi, kwa sababu ni kesi kubwa. Hawa watoto wetu wanasubuka, hawana kitu. Hata ndio watoto wanakunywa pombe hapa hofyo hofyo, kwa sababu hakuna mahali ya kufanyia kazi. Kwa hivyo ningeomba serikali kuu ikuje iamue hii kesi, kwa sababu ikifereko kwa dio, unaona dio anashidwa. Ikifereko nyanyukie mkuu wa hii idara anashidwa. Kwa hivyo kunaonekana kuna kitu hapa ndani. Kunaonekana kuna kitu. Kwa hivyo ningeomba serikali kuu ikuje iamue hii kesi. Hatuwezi tukakubali watoto wetu wananyanyiswa na hawa masonko. Naitwa Miriam. Na mimi ni mfanyikazi wa huku Marumane tijua kali. Sasa mimi nataka kuuliza, tutafanya kazi tukifinyiwa mpaka wakati gani? Juu hii jua kali, sisi ni hasuras wa huku jua kali. Ndio tunataka watu wa jua kali tuangaliwe na jisho ingine, tuangaliwe mambo ya jua kali kama inaenda vizuri. Juu sisi wana hasuras, tunataka kusomesha, tunataka kupea watoto wetu shakura, tunataka kujiinua, tunataka mambo yetu iwe mazuri. Lakini sasa sisi unaendelea tukiinua kishwa, unagongwa kishwa, unaambiwa uende nyumbani. Ukienda nyumbani utafanyia kazi nyumbani wapi? Kuna mama mzee mmoja alitolewa hii jua kali, alikuwa na wanayudhi watano. Lakini kutolewa hii jua kali aliandikiwa barua bila notice. Akaenda nyumbani anafanyia kazi huko ujua kwake nyumbani. Haya, hapo ndio nafunzia watu wake, na anastahili kuwa nyumbani, anastahili kuwa jua kali na wanalika wake. Sasa tunauliza wanalika wa huku hawatajifunza juu mambo ya unafanywa unafukuzwa unaenda nje. Sasa watu wa huku wanauliza mpaka choo yenyewe hawatumii. Wakitumia choo huku wakiuliza mambo ya choo unafukuzwa. Sisi tunaenda tunalipanga choo huko, unakuta mtu ameenda choo kwa siku mara tano. Sasa hiyo mara tano ni 50. Sasa 50 huko na tuko na choo ilijengewa akina nani? Kwani huku ni private? Tunauliza. Kwa majina naitwa John Kehunyo Mwagi. Kwa majina naitwa John Kehunyo Mwagi. Mimi ni mzaliwa wa Jevi. Mimi ni mmoja wa artisan wenye tunafanya kazi kwa jua kali. Shida yetu kuwa ni kubwa ni manyumba yenye tunafanyia kazi. Kuna nyumba zenye zimeudwa na serikali. Kitu ya kwanza ni sisi tunalipa kodi. Kitu ya pili ni sisi tunalipa washman. Kitu ya tatu ni sisi tunalipa license. Sasa tunashindwa, huyu mtu mwenye anajisema ni yeye mwenye hiyo nyumba anachukua hizo pesa alafu anaenda. Tunashindwa. Haki yetu itatoka wapi? Hizo nyumba hata zenye tunakodishwa sababu wao wamekatalia za mawe. Wakati tulienda kutafuta haki yetu kwa ACC ambaye DDO,
walienda wakashikana na mzee, wakatuzungusha, mwisho wakasema wana report. Hiyo ni kumaanisha kuwa zile nyumba zinajengwa zenye zilikuwa zimeanzishwa ni governor mwenye alikuwako. Tulichunguza tukajua ndio zinauzwa, wanapatia hongo, sisi tunarudi chini. Tulikuwa tumepata mtu mwenye alinuliwa kwa kikao hiki ambaye ndio bwana Kisorio. Tulikuwa tumemchikilia tukifikiria atatusaidia. Sasa tunajiuliza kwani hata yeye amekaa hiyo pesa zinauzwa? Sababu tukimuuliza kuna wakati kwa tumeenda tukitafuta venye tutapata governor. Hata naye tunaona kama anatuzungusha sababu hajai tupatia report. Ajai kuuliza ripoti yenye tulipata kwa DO mwisho imemaliziaje. Sasa tunaulizwa venye tunaenda tukizukumwa tukieta kato sababu venye nyumba zingine zilibomolewa, tulishikanishwa tunakaa watu watatu wane kwa nyumba ya bao. Igali wao wanakaa nyumba moja ya mawe na wanakatalia. Wanaweka zile vitu haistahili kama kisiagi. Kuna hata matiba yadi. Yenye sheria ya jua kali inasema haistahili kuwa huko hata moja. Sasa sisi tunauliza kama insecurity inasemekana ni kukosa kazi. Na sisi bado wanataka tuzukumu watu waende nje. Na wao matajiri wenye wanawekelea pesa zenye wanalitaka kwa serikali. Sababu ukiangalia hizo nyumba za serikali yenye wameshukua. Mwenye ameshukua ni mwenye amelitaya kwa serikali. Sile pension anapewa 1200 anakuja anawekelea. Mimi mtu mwenye niko na lada lazima sasa wananizukuma ninaelekea nyumbani. Sasa sisi tunashindwa. Serikali tulichagua Ruto tukitaka tuangalie sisi watu mahasura. Na sisi tunakuta sasa sisi mahasura ndio hata wao wanatuzukuma tunaenda kando. Tunamuuliza bwana Kashagwa, bwana Ruto, hata kulia sababu Moses kule ndio tunashikilia anashikilia idara hii. Kuja cloud uone vyenye mwananchi ako na shida. Basi kwa wakati huu ningependa kusema naitwa Daniel Gashanja Mwangi, mimi ndiye chairman wa business community hapa Oljabet. Jambo hili ni jambo ambalo ninanyosha kidole cha lawama katika ofisi ya Musea na Nyuki. Vile vile nitanyosha kidole cha lawama katika ofisi ya DO hapa. Kwa sababu tumeketi vikao vitatu na tumekuwa tukijadili mambo haya bila hawa kukubali kutumia sheria. Mimi nimekuwa nikiwasisitisha sana. Nikawaambia ya kwamba ni lazima sheria itumiwe ili itatue shida hii. Shida hii haingekuwa imefika hapo kama wangekubali kutumia sheria. Sijui sheria wameiweka ofisini isaidie nani. Ewe DO, umeweka sheria, umelalia sheria isaidie kina nani? Ulisema juzi ya kwamba wewe huna uwezo wa kutatua shida hii. Nataka nikuulize leo mchana peupe, je, unataka nani atatue shida hii kama sio wewe? Nataka kuuliza ambaye amesimamia ofisi ya Musea na Nyuki, kama sio yeye atatutua shida hii, anataka nani aje atatue shida hii? Kwa hivyo shida ikitokea hapa, wao ndio cause ya shida hiyo. Wao ndio wamechangia shida hiyo. Kwa sababu tumekaa vikao vitatu, wanataka kuniambia hawana sheria. Hakuna sheria ya kijua kari ambayo inastahili kupatanisha vikundi hivi viwili. Kwa sababu hapa kuna vikundi viwili ambaye moja ni Malumanet Juakari, ile ingine ni Oljabet Juakari. Ninataka niulize, itaweza kuwa aje kama kutakuwa na vikundi viwili katika Juakari moja? Haiwezekani hiyo. Lazima sheria itumiwe, sheria ambayo ni sheria ya Kijuakari ambayo inatumika Kenya nzima, Juakari zote za Kenya nzima. Mimi nikiwa chairman nakadhabika sana. Ninasikia usuni mwingi kuona watu hawa wakiteseka. Watu hawa hawana choo na choo iko. Wanakimbilia choo karibu mita 50 kwenda choo. Watu hawa wana watoto ambao wanalea. Juzi tu kuna mtu mmoja ambaye alikuwa ni mfanyikazi hapa. Mzee anaitwa Gerard. Gerard alifukuzwa hapa akaenda kufanyia kazi nyumbani. Nataka niulize, je, Juakari ni ya kina nani? Hata mimi ninataka kuelewa vizuri. Juakari ni ya kina nani? Nimekuwa nikililia hawa watu tunapokutana kila mkutano. Lakini ninakomeshwa. Kwa nini wakomeshe hii? Kwa nini wakose kutumia sheria? Ninataka watumie sheria vilivyo. Sheria iweke watu hawa huru.